What's up, good people? Hope you are doing well. Tuko kwa hii event ya Daddy Owell na niko hapa na President DJ. Hey. Wow. Hebu ajitroduce. Yo maze, my name is DJ Euphoric. The status official DJ, the president official DJ, yeah, the state official DJ. By the way, I'm also the Malaika Awards official DJ. So I'm home. Yeah. Wow, kwanza umefanya kazi poa sana, umemix mangoma hivi. Sana, nashukuru sana. Tumesikia fiti. I hope umejibamba yani unajua. Mbaya, karibu kabisa pale. Nashukuru man, nashukuru sana. Sawa, sana nikulize. Ulijipataje kwa kukua DJ wa president? I think ni kujituma, doing what you love doing. So, wakati nilipigiwa simu kutoka State House, yeye mwenyewe aliniambia alikuwa amewatch my story na aka appreciate what I do. So from there tukakuwa friends. So nikaanza kufanya event zake both state and personal. So that's how nilijipata nime end up kuwa DJ wake. Eh, pia mimi si ni apply kukuwa artist. Ni mchore. Manze, hey, inaweza. Hiyo pia ni art na ana supporting art sana. Yeah, I know. Yeah, our president loves art. Sana. Sawa, sasa. Tuseme, ulizaliwa side gani? Nimezaliwa huko Kisii. Nyari bari chache. Hapana, Kisii town. Kisii town ndio nimezaliwa. Yeah, by then nizaliwa nikiwa poa. Disability nimeakwaya nikiwa mkubwa. Nikiwa the age of 16-17. Yeah, what happened? I don't know, ilikuwa ni joint problem. Ukiangalia niko na max kwa joints. So wakasema ni problem ilikuwa ni ya joints na bone. So that's how nili end up kwa wheelchair. Which madaktari walisema it was too late. Okay. Yeah. So ulisomea shule gani hiyo? Nikasoma Kisumu kwa St. Joseph. Primo nikatoka nikaingia Thika J Town. Then kutoka hapo sasa nikaingia kwenye muziki. Where my passion was. Ukasomea DJ, ukasomea art. DJ nikasomea, nikaenda nikasoma. Nilikuwa na idea. So unajua ni ile unaendanga kushapen your skills. Yes. So nikaenda DJ Academy hapo Hurlingham. Nikamaliza, then sasa nikaingia kwa industry, maze kupush, maze ku ask for opportunities, of which ilikuwa hard sana. Unajua watu wengi huku wanaonanga disability awaoni the ability. Yes. Unaona, so wengi wale, by the way, kuna mwingine aliniambianga maze huku unatumia wheelchair yezi, unaona. So but hakunifanya nikufero, bado nilikeep on pushing the way we are still pushing up to Jafika, bado tunaendelea kupush. Event ya Daddy Owen aliku invite aje? So tulikutana na Daddy Owen way back before hata nikae DJ venye alikuwa amesema, then tukakuwa, lakini kama mwenge na kwa ngana passion na nice stuff, so wewe kitu unaweza fanya. So then sasa nikaanza kuchangamka hivyo, then from there now here we are. Nani yako wapi? Deno, I think alikuwa na mashughuli somewhere. Ndio maana hajafika. Lakini yako pamoja na sisi yeye. Deno ni wetu, unajua sisi sisi ni familia moja. Ni familia moja. Haya, sasa nataka uambie wase wengi tunaendi video. Juu naona unataka kuenda. Okay. Yo guys, mazee, it's your boy DJ Euphoric mazina, na waomba mazee subscribe to the Chemi channel. Mazee, get my story, get inspired. Hapo ndio kuna wondo. I'll see you.